heshima kama kwa nani? Kama umeshikiwa huko. Si walikuwa wanafanya exclusive pale. Ah, wezi shiko. Wezi shiko. Si walikuwa na wakua pala. Niaje? Rada? Poa. Kuna unga mbona ipeani na mjua pale? Hei. Unga. Mekiko saa. Mekiko saa vita. Ya, iko saa. Katikati. Hei. Katikati. Yeah. Eni wana, kuna swali niko ready kujibu. Any swali na iko re. Eh. Yes. So niko City Stadium saizi. Nimekuja na boy wangu ma kwa majina yangu naitwa Isindu Cyril Asuta. Kipenda sana Instagram unazopata kama Isindu Gold. Talent manager na msanii wa Mombio makarau ni kubaya hapa. Wanaharibu, wanapiga watu. But we are still going to give you news. Viva. Viva unga. Doris.